Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameongoza sherehe za kuadhimisha miaka 111 ya chama tawala cha Africa National Congress ANC katika mji mkuu wa Bloem. Viva Kosatu, viva! Ni katika maadhimisho hayo ambapo Rais Ramaphosa ameahidi kuwa chama chake cha ANC kimejitolea kuendeleza vita dhidi ya uhalifu na ufisadi baada ya misururu ya sakata ambazo zimedidimiza umaarufu wa chama hicho. Kama chama, tutaimarisha vita dhidi ya uhalifu na ufisadi nchini. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 70 alichaguliwa tena kama kiongozi wa chama hicho cha ANC Desemba mwaka uliopita, na sasa anasisitiza kuwa chama hicho kitatoa kipaumbele kwa masuala ya umeme kupotea na tatizo la kawi nchini humo. Hata hivyo, vita dhidi ya ufisadi kitasalia kuwa mtihani mkubwa kwa rais huyo, kwani anakabiliwa na kesi ya kuficha wizi wa takriban dola 580 pesa taslim ambazo zilifichwa katika shamba lake. Chama hicho kilimshinikiza mtangulizi wake Jacob Zuma kujiondoa kama kiongozi wa chama hicho mwaka 2018 kwa madai ya ufisadi. We will continue to heed your messages which you have articulated. Tutaendelea kuzingatia jumbe zenu ambazo mmeeleza kwa uwazi sana kuhusu serikali, na ni juhudi zetu kuchukua hatua ya kuondoa rushwa katika taifa la Afrika Kusini. Siku hiyo hutumiwa kuelezea mpango wa utekelezaji wa chama hicho na kuanza hatua za kutekeleza mipango ya mwaka ulio mbele. Pia inafahamika kama tamko la Januari 8. Lakini ahadi hizo ndizo zilikuwa kilele cha kongamano hilo la siku tano ambalo lilihudhuriwa na zaidi ya wajumbe 4,000 wa chama hicho. Kongamano hilo pia linajiri mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo la Afrika Kusini. Victor Wanaswa, Mwanzo TV. Hey,